Naitwa Joy, nimekuja huko Perfect Too Much kutoka boy mwenye at least naweza rhyme. Nataka boy mwenye at least ameunga, ako na six pack, mwenye hata at least nikitembea na yeye naweza sikia anatembea na mtu. Boy mwenye ako na pesa, boy mwenye ako na gari, si ati ni gari Toyota, gari ya maana. Boy mwenye ako na kwake, anaishi kwake, si ati anaishi mali ya kulipa rent. Boy mwenye anaweza nipeleka treats, mwenye anaweza nipeleka out like price per week. Nice to meet you. By the way, uliko meniambia unaitwa nani? Atataki mkono yangu. Jina kwanza. Lakini sawa. Tujuane kwanza uniambia. Oh, jina yangu. Naitwa Abdulrahman Abdi Abdikalim, bahali yake mwenyewe. Kwani hiyo ni sentence? Unaweza ita tu Abdi Hamin kwa sawa. Oh, by the way, nilikuwa nimeitisha uita food, amekawia tu kidogo but itakuja. So like wewe sasa unaishi wapi? Mimi anaishi Gaharesa kona huko bahali yake hapo misho. Oh, okay, sawa. Ni sawa tu but mimi naishi Westlands. Uh-huh. I hope unajua huko. Westland. Abdullah aliniambia anasema Westland kila saa. Mimi najua. Alexa, wewe unafanya job gani? Mimi anafanya kazi mingi. Kwanza nauza ngamia moja, nauza ngamia mbili, nauza mbuzi mbili tatu, nauza gombe. So mi anafanya kazi mingi sana, ana pesa mingi. So mi ako sawa tu, ako sawa. Yes, sawa. Naona kuna kazi mingi. Okay, like for me, profession yangu ni ya hostess. Mm-hmm. But pia nakuanga na part time job. Mm-hmm. Yenye nafanyanga online vitu tu kadha. Mm-hmm. Ya vitu kaizo. So wewe like ulikuwa umekuja Perfect Match? Alisikia Perfect Match, anamesikia anakuja anatafuta bibi, mimi nakakuja anatafuta bibi yangu, na sasa ndo apate bibi, ndo sasa nimekuja hapa. So mimi qualities zenye nilikuwa nataka kwa mwanaume like we ni mimi nilikuwa nataka boy mwenye ni dark skin. Kwanza hebu aulize chakula wapi nakuja? Chakula ndo hiyo unaweza kula. Unaweza kula? Wapi nyama ya ngamia? Wapi maziwa ya ngombe? Hii ni nini? Hii ni juice. Juice. Aha, hii ni nini? Hii inaitwa chips. Anakulaje sasa? Unaweza kula na mikono, unaweza tumia fork. Ngoja kwanza asikie kama iko. Ni nyama ama ni ina kaje? Hii ni nini? Hiyo ni waru. Oh, waru. Yeah. Waru. Nimeambiwa eti. Nimeambiwa. So, to kwa Perfect Match. Mhm. Mimi sioni wewe ni Muslim sana. Mimi niko nataka bonga. Anaangalia hapa. Hapa anaangalia nini? Asa wewe vile unakaa ni kama basi plastic. Ai bana. Ati amesema nini? Unakaa basi plastic. Basenta? Akifiki bei. Like sasa wewe unaweza protect them. Them? Hapana. Mimi unajua bahali yetu. Sisi anachukua msichana, analeta mahari kwa wasasi, anapata msichana, anaenda. Si abana jua hii kitu, msichana anaambia mtu, "Oh, nataka basanda skin, oh, nataka nini?" Mimi abana jua hiyo. Mimi najua ile, lakini sasa mimi Abdullah ananiambia kuna msichana msungu anapata hapa. Sasa mimi nimekuja kutafuta msungu, ndio maana nimekuja hapa. Sasa wewe anaambia mimi anaangalia hapa. Sasa anaangalia hapa nini? Mimi nashangaa, lakini hebu endelea. Mimi nataka boy mwenye ameunga, mwenye ako na ma six pack. Six pack. Hiyo iko nyumbani. Hiyo niko nayo. Ingine. Okay, nataka boy mwenye anaweza peleka demo Madrid. Like wewe sasa Madrid. Madrid sasa uko ndo wapi? Okay, like unapeleka demo out. Out. Oh, hapa nje tu. Tutaenda hiyo, haina shida, tutaenda. Anacheka nini? Mimi najua. Mimi hapana shida. Sawa. Ukifika bahali yangu, uko bahali yake hata. Si ile kwambia mimi naitwa bahali yake mwenyewe. Iko bahali yake hata. Mimi kwa nataka boy mwenye ana drive. Mwenye ako na pesa. Oh, kitu yenye ina nguruma. Kitu yenye ina nguruma iko nao moja, tumbo tu pekee. Na nguruma vizuri. Hiyo tenda niko nayo. Sawa basi, mimi sasa mimi sioni kama tunaweza match. Auni? Mimi sioni kama tunaweza match. Mimi na wewe?
Hatuwezi match. Hatuwezi match kabisa. Kwani sisi ni nguo na match? Mimi nakwambia wewe mimi nataka wewe. Kwanza mimi natakanga msungu. Hata uelewi kitu yenyewe nakwambia. Na uelewa si mimi nakwambia mimi bahali yake mwenyewe najua yote. Uelewi kitu yenyewe nakwambia kabisa unielewi. Hai bana, acha kusema hivyo. Mimi napata hii msungu na atilia naenda wapi bana? Mimi sasa nikifika kwetu naambia nini mwenyewe? Sasa mimi naambia Abdul nimefika, napata msungu, sasa na atilia tena naenda. Totally hatuwezi match. Aya bana sema hivyo. Mimi nitalia. Acha bana sema hivyo tafadhali. Mimi acha tu nakuchukua wewe na kupeleka huko utafunza ile kitu mimi nasema. Sasa sawa tu acha mimi nikuchukue wewe. Hatuwezi. Nikaa nimepata perfect match. You are not the type of a guy I wanted. So mi siwezi ishi na mshambakazi. Ah bana sema hivyo. Wewe ajapata ajapata match. Amepata bana. Ajapata match bana kuja enda. Msungu yangu bana enda bana. Kuja tafadhali. Nitanua ngamia. Ngamia nitanua. Tafadhali kuja. Lakini siwezi acha chakula. Chakula lazima nikule. Alisema ni kiwaru. Bana mimi bana acha hii. Oh, great to meet you, Joy. By the way, nilikuwa nimetisha food. Sijui waiter amekawia wapi. Okay, like, unatoka wapi? Kibera, busy yangu lakini. Oh, sawa. Unaweka natoka wapi lakini? Mimi natoka side za Westie. Ati? Side za Westlands. Westlands? Hmm. Sawa lakini. Like, unafanya job gani? Kitambo kidogo before ninge photoshoot sofaga kwa sababu sahi current nafanya photoshoot kwa ma parties vitu kama ma weddings unaona hivi mashule but nilikuwa nauzanga mtura then iko na inipeleki poa lakini pia photoshoot inanikip kidogo kimaisha. Na wewe unafanya nini? Okay, mi profession yangu ni hostess but pia nakuanga na part time job yenye nafanyanga online stuff kaa hizo ndio kwa avoid moko kwa hiyo. So si unaona sasa yani baby ni yani, kwanza karibu food so unaweza feel free kukula si unaona. Aye, na ningependa kujua of course ulipeana characters zako za boy unataka so ningependa personally uniambie unataka boy anakaaje na anafanya nini ndio at least tujue tuna rhyme au zi. Oh, me personally, siwezi taka boy mwenye ni light skin. Nataka boy mwenye ni at least dark skin hivi. Mwenye ameunga, but saa wewe. Ameunga si unaona? Sawa tu. Mwenye ako na six pack. Niko nazo. Kuonyeshe. Pana usinionyeshe, sitaki kuona sahi. Boy mwenye at least akona pesa, si ati at least akona pesa, boy mwenye akona pesa, mwenye anaweza nipeleka matrips za maana. No, mimi pia nikona pesa juu per day and like chwani hivi, ama day ikienda vizuri, kitu kama 30 bob, sio unajua, when day inaenda lakini, si unaelewa. Ati per day unaan? Chwani ikienda vizuri. Sasa chwani unafanyia nini nayo? Unajua ni photoshoot wase, unajua unaweza enda wasikuje. Sasa chwani unafanyanga nini nayo? Like ukian chwani. Sina survive nao maisha. Unaweza treat them na chwani? Of course sinaona kama betu okay, mekula hapa. Ok, unaweza nibaia chopa? No, unajua nimefuliza tu tukakuja kukula hapa, lakini unajua maisha ni kwanza mdogo mdogo. Sinaona chopa mimi, like, naweza buy. Unajua kuna haka 70 bob kaka waka watoto, unaweza kubaia ya juu na and sometimes. Ok, mina kaka kubaiwa vitu kaa toys. Kai. Kwani, sulisema watoka Westie? Natoka Westie. Wanajua, kitu kwanza ni kukumbushe, watu wakuna pesa kudangi perfect match. Hapa wewe ni maskini kama mimi. Watu wa Westie saa hii wakuna mabui wako, wanapati vitu kama hizo, si unaona? Maskini ni wewe, saa mimi, nimekuambia nafanya vitu. Sana vene surako inakake tu ajera, nakama msi wa Westie. Surango, acha nayo. Saa, hata kama mimi nilikuwa nataka msi ndak, saa wewe vile unakani kama umemwagiwa lami. Baide hiyo t-shirt yako inakaya 10 bob. Sasa angalia hiki masikia inakaa tu kama kijiko ya mjengo ya kikomba bana. Tokeni hapa. Si inakaa aje sasa hii? Sana hiyo sura yako yenye inakaa kiatu ya mganga. Na yako si ni personal tu. By the way, ulikuwa umekula lunch? Si lazima. Hiyo food uende kusijuka unaweza iafford. Unaweza iafford. Si ulikuwa umelipa hii food yote? Sasa basi wewe na hii food ni yangu toka. Toka hapa aenda bana. Kanyaga kubwa kubwa ukienda shetani. Toka. Nilikuwa nimekuja perfect match. But kwa hizo dates zote aki actually sijaona guy mwenye anaweza nipendeza. So mimi nimeona tu ni kama tu sina bahati, maybe I try my luck next time.